Baada ya mnyama Simba kugomea ule mchezo wake wa dabi kati yake dhidi ya mtani wake Young Africans kutokana na sababu ambazo walizieleza wenyewe kama ni sehemu ya kikwazo kwao. Sasa taarifa zimekuwa nyingi, wengi wakisema kwamba Simba amekosea, lakini wengi wakisema kwamba klabu ya Young Africans imekosea, kwamba kama wale makomando walikuwa ndani ya uwanja, nani aliwaruhusu ikiwa meneja wa uwanja ndiye mtu pekee ambaye anakaa na funguo za uwanja. Sasa kati ya mambo ambayo yameendelea kukita vichwa mbalimbali vya habari ni kuhusiana na mambo ambayo yameendelea ndani ya klabu ya Simba, kwamba hii ni mara ya 3 kwa mnyama Simba kuzuiwa kufanya mazoezi katika viwanja ambavyo anatakiwa acheze. Kama una kumbukumbu nzuri, mara ya kwanza Simba ilizuiwa katika mchezo dhidi ya Pamba pale Mwanza, lakini baadaye mapolisi waliingilia kati swala hilo na wakazuiwa Simba kufanya mazoezi, na baadhi ya video zikimuonesha mkuu wa mkoa wa Mwanza Bwana Mtanda akiwa amefika uwanjani, lakini pia akiwa anatoa maelezo. Na baada ya purukushani nyingi mambo hayo yalishindikana. Hilo lilikuwa ni tukio la kwanza la Simba kuzuiwa kufanya mazoezi katika uwanja ambao anatakiwa acheze mechi. Tukio la pili ni pale katika dimba la KMC pale Mwenge, ambapo pia Simba alizuiwa kufanya mazoezi na timu ya KMC, ambapo wakati Simba anafika kufanya mazoezi aliwakuta wenyeji wa uwanja huo klabu ya KMC na wapo uwanjani na wakiendelea na mazoezi. Wakabishana kwa muda kabla ya baadaye KMC kuamua kuondoka na kuwaruhusu Simba kufanya mazoezi. Tukio la tatu ni tukio la Ijumaa ya tarehe 7, ambapo ulitakiwa tarehe 8 upigwe mchezo kati ya Young Africans kama wenyeji wa mchezo dhidi ya Simba. Mchezo ambao ulitakiwa upigwe katika dimba la Benjamin William Mkapa, lakini tukio hilo lilijirudia tena la Simba kuzuiwa kufanya mazoezi. Sasa hapa watu wanajiuliza, kwa nini Simba tu? Maana kuwa hakuna klabu nyingine ambazo tumeona zikitoa statement kama hizi kwamba umezuiwa uwanjani. Hakuna klabu nyingine ambazo zinaposti video zikionyesha zimezuiwa kufanya mazoezi katika uwanja fulani tofauti na Simba. Japokuwa maoni yamekuwa mengi sana sehemu mbalimbali. Wengine wakisema kwamba zipo timu ambazo huwa zinazuiwa kufanya mazoezi, lakini mwisho wa siku vinakubali kwamba okay, basi tucheze mpira, wako umetukataza kufanya mazoezi japo kikanuni ni halali. Lakini kwa upande wa Simba imeonekana ni too much, kwamba mara ya 3 kwa nini Simba pekee ndio inafanywa hivi. Kwa hiyo Simba alikataa unyonge na kuamua sasa basi kama unyonge huu mimi siwezi kuendelea nao kila siku mimi tu, basi acha nigome, japokuwa kanuni haijaeleza kwamba ukizuiwa kufanya mazoezi ya mwisho kwenye uwanja ugome. Kwa sababu ukiangalia katika mchezo ule wa Pamba pale Simba licha ya kuzuiwa lakini hawakugoma, mchezo ulipigwa kama kawaida na mnyama Simba kaibuka na ushindi wa 1-0. Mchezo mwingine ni ule wa pale KMC ambapo Simba alizuiwa lakini baadaye alicheza. Inakuwaje kwenye mechi yake dhidi ya mtani Simba amegoma na hakutaka hata mtu yeyote amshauri, si TFF wala si bodi ya ligi ambao walijaribu kukaa na viongozi wa Simba na kuzungumza vikao vya muda mrefu, lakini havikufua dafu. Na baadaye walienda mbali zaidi kwa maneno ya mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba Crescentius Magori, ambaye aliposti kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram kwamba kwa hivi vitu ambavyo vinaendelea sio kwamba hatutacheza tu, tutajitoa kabisa kwenye ligi mpaka pale hawa wapuuzi watakaposhughulikiwa. Hii ni kauli ambayo aliitoa Crescentius Magori kupitia mtandao wake wa Instagram, akimaanisha kwamba Simba si mchezo dhidi ya Young Africans pekee ambao umeahirishwa na kwamba hawataki kucheza, lakini hawatacheza ligi kabisa iwapo watu ambao walihusika katika matukio hayo hawatachukuliwa hatua. Sasa haya ni matukio matatu kwa upande wa mnyama. Hata wewe mwenyewe inawezekana ukawa unajiuliza ni kwa nini always Simba tu, lakini kipo kitu ambacho kipo nyuma ya pazia. Huenda hata mimi na wewe hatufahamu, lakini muda ukifika kila kitu kitakaa sawa. Tutajua mbivu na mbichi, tutaelewa nani ambaye anakwamisha mambo haya ama nani